Big Results Now, BRN, yani mpango wa matokeo makubwa sasa, ni mpango ulioko chini ya ofisi ya raisi, ulioanzishwa rasmi Julai mosi, mwaka 2013, ili kufikia malengo ya dira ya taifa ya mwaka 2025 kwa kuweka vipaumbele katika sekta muhimu za uchumi wa taifa. Sekta hizo ni elimu, maji, kilimo, uchukuzi, ukusanyaji wa mapato, nishati na gesi, pamoja na uboreshaji wa mazingira ya biashara na afya. Mpango huu unalenga kuleta mabadiliko ya kifikra miongoni mwa watumishi wa umma na wananchi kwa ujumla, pamoja na kuchagiza uwekaji wa vipaumbele, ubunifu na nidhamu katika utendaji wa miradi ya maendeleo. BRN sio mradi. Huu ni mfumo. Ni mfumo wa kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo iliyochaguliwa, iliyopewa vipaumbele, inafuatiliwa kwa karibu sana kwa nidhamu ili itekelezwe kwa malengo yaliyowekwa. Katika sekta ya nishati na gesi, BRN imeanza kutekeleza mikakati itakayosaidia taifa kuondokana na adha ya uhaba wa umeme. Mradi huu ni kwa ajili ya kuongeza umeme. Mradi huu utakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 150 ambazo zitaingizwa katika gridi ya taifa, na utakuwa na uwezo wa kuongeza umeme, kufikisha umeme kwa kila mwananchi bila kupata tatizo la kukatika katika, kwa sababu bado kuna kinyerezi namba 2, 3, 4 ambazo pia zitaongeza megawati nyingi kufikia megawati 1600 ambazo ni nyingi sana kwa matumizi yetu wa Tanzania. Tutaweza hata kupeleka nje ya nchi, kutakuwa na tatizo la kukatika katika tena, kwa sababu ni umeme mwingi wa kutosha. Hapo awali shule nyingi zilikuwa za hali ya chini sana, kiasi kwamba mtumishi akipangiwa shuleni anaona ni kama adhabu. Jinsi ilivyokuwa awali, madarasa yalikuwa yamechakaa. Hata ukiwa darasani, kwanza vumbi darasani, chuo kilikuwa kichafu, kiangalia chini simenti ilikuwa imechoka, vimejaa vingine, kwa hiyo mazingira yalikuwa ni mabaya. Zamani ukifundisha mwalimu anajua kufundisha, akimaliza amechukua vitabu vyake ametoka. Fundishaji wa zamani ulikuwa autumia ni vitendo. Kuna kipindi cha biology tulikopa tusome kabisa kwa uhaba wa walimu na vitendea kazi. Kimfano maabara tukopo hatuna. Katika sekta ya elimu, BRN imeanza kuboresha elimu kwa kutoa mafunzo na motisha kwa walimu na wanafunzi, kuimarisha uwazi kwenye upangaji wa matokeo ya mitihani ya kitaifa, pamoja na kuhakikisha kuwa shule zinakuwa na miundombinu muhimu kama vile nyumba za walimu, maabara za kisasa, madarasa, vyoo, pamoja na upatikanaji wa ruzuku na vitabu kwa wakati. Vile vile, BRN inakusudia kumaliza madeni ya walimu na kuhakikisha kuwa walimu wanabadilika kifikra na kufanya kazi kwa kujituma zaidi. Kwa bahati nzuri sisi kupitia mpango huu wa BRN tumekuwa na maabara moja ambayo wenyewe wanaita ni multipurpose laboratory. Sasa hivi unaweza kufundishwa na vitendo moja kwa moja na vifanya. Sasa hivi shule imetoka kuwa na walimu 4. Sasa hivi ina walimu 19. Na maana kila mwalimu anakuwa na darasa lake na somo la kwake. Yeye aingiliane kwamba anaenda form 2 na form 1, anaenda kama form 1 na form 1 2. Uwajibikaji umeongezeka kwa 100%. Kwa sababu mwalimu alikuwa anaandaa labda maandalizi yake labda 3, 2. Sasa hivi kaongeza kutokana na ile mpango wa BRN. Hata kwa darasani, kwamba muda unapofika tu lazima mwalimu aingie darasani kwa wakati. Tulikuwa tunapata shida maji, tunapata kwa mbali, tunatembea usiku, tunakutana na wanyama wakali, hai za simba. Ndani ndoo ilikuwa zitulii kwa tatizo la maji, kwa sababu wote ilikuwa mnarudi kazini mmechoka, nani akatafute maji, na maji yanapatikana mbali. Kwa ugomvi ulikuwa unaanzishwa hapo kwa tatizo tu la maji. Watu walikuwa mnashinda kutwa mjala kwa tatizo la maji. Sasa zamani tulikuwa na matatizo. Watoto uniform inakuwa chafu. Ndoo moja lisaidii kwa jamii. Watoto shuleni ilikuwa wanayumba sana, kwa sababu ililazimu saa 9 ili wakisharudi shule
wajiandae kwenda bwawani kuteka maji. Kwe hata ile akili ya kipindi cha mwisho yani kuanzia saa 8 hadi saa 10 ilikuwa akili hazifanyi kazi darasani, wanakumbuka kwa kwenda kutafuta maji ni wapi. Maji ni uhai. Ndani ya mwaka mmoja wa utekelezaji wa BRN, watu milioni 2.36 wameweza kufikiwa kwa huduma muhimu ya maji, idadi ambayo ingeweza kuchukua miaka 4 hadi 5 hivi kufikiwa kabla ya BRN. Hii yote ni kutokana na mabadiliko chanya katika utendaji na utoaji huduma chini ya mfumo wa matokeo makubwa sasa, yani BRN. Umenisaidia, nimejenga nyumba, nikanunua maji hapo kwenda kugandikia nyumba yangu, na nanunua kusaidia familia yangu. Tukirudi shamba jioni tunapata maji, asubuhi tunapata maji. Hakukuwa na bomba la maji tarafa ya Nanyanga. Leo ninaongea kifua mbele, hata ingekuja kiongozi gani pale. Wananchi wa Nanyamba katika wilaya ya Mtwara vijijini watapiga makofi kweli kweli kwa sababu ya maji. Sasa BRN ndio hii imeleta mabadiliko makubwa katika maji na katika umeme kwa wilaya ya Mtwara, Mtwara mjini na Mtwara vijijini. Kabla tujaanza kilimo cha umwagiliaji, maisha yalikuwa ni magumu. Tulikuwa tunalima kilimo cha kutegemea tu mvua. Tunalima mahindi kidogo. Kwa hiyo ile hali ilikuwa ni ngumu. Watoto walikuwa wakimaliza shule ya msingi, wanaenda mijini kwa kutafuta kazi, wasichana wanafanya kazi za ndani. Maisha yalikuwa ni magumu kidogo kwa kweli. Serikali na mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali, mashirika ya kidini, walikuwa na lazima kuleta chakula cha kugawa cha msaada. Kwa kuwa kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa taifa, katika utekelezaji wa mpango wa matukio makubwa sasa BRN, kilimo kimeanza kuleta mabadiliko kwa wananchi kupitia mashamba makubwa, skimu za umwagiliaji kwa zao la mpunga, pamoja na ujenzi na ukarabati wa maghala ya zao la mahindi. BRN imefanya ukarabati wa maghala kwenye wilaya mbili za Momba na Mbozi. Lakini kabla ya kuanza ukarabati, walifanya upembuzi yakinifu kuangalia uzalishaji na je hilo gala litawezaje kuwasaidia hao wananchi kulingana na ukubwa wake. Hilo limesaidia kufanya kwamba ukarabati ufanyike kwenye magala ambayo yanastahili na yataweza kuwasaidia wananchi angalau waweze kuwa na sehemu za kuhifadhia mazao, lakini hata wakihifadhi waweze kutumia mazao hayo kama dhamana kwa ajili ya kupata mikopo. BRN ilipokuja ikawa imefanya nini? Imetusaidia kwamba tufufue vyama vya ushirika. Sasa hivi tumeanza kuhamasishwa kutokuuza mahindi rejareja. Mfanya biashara mlanguzi anatuvunja nguvu kwa pale anaponijia mimi nyumbani kwangu kama mkulima. Lakini akikuta tumejikusanya wote tuko kwa pamoja, tutakuwa na kauli aina moja. Sasa hivi tumeletewa mashine za kuvuna, tumeletewa mashine za kukoboa ili soko la mpunga liwe kubwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba mkulima hatutaki sasa auze mpunga. Tunataka uze mchere. Nimenunua gari nayo, nimenunua pikipiki nayo. Pale nyumbani ni kweli nina nyumba nzuri ya kuishi na duka. Pawatila ninazo tatu ambazo zinaniwezesha kulima hizi eka 15 kirahisi zaidi. Tumevuta maji hapo ndani ya nyumba, tumejenga choo cha kisasa. Napata chakula cha kutosha na kinakizi mahitaji ya familia yangu. Tumeona mambo mazuri ambayo yameletwa na BRN. Na imeanza utekelezaji. Wananchi wameanza kunufaika japo ni kwa muda mfupi. Katika malezi yangu na mpaka ukuaji wangu nilikulia nikiwa Dar es Salaam. Nikawa najihusisha na masuala ya fanifani tu, fanifani kucheza, kuimba. Mwisho wa siku nikaona maisha yakatukarudi kijijini pamoja na familia yangu. So nikaona sio kukaa bure kijijini pamoja na kujihusisha na kilimo. Ninapokuwa nashauri shambani, ni bora niunde kwa kikundi cha wenzangu kwa kutoa burudani. Wito wangu vijana wote kwa kweli wanaozuliwa na wanaona kwamba kulima labda ni ushamba, mimi naona kama hilo jambo wafunguke. Kwa kweli kila kitu saizi ni kilimo. Naamini mimi hivyo. Yaani saizi hata uniambiaje siji niende mjini nikafanye hivi utapata kazi sana. Vile vile nimeweka pale DSTV, watu tunaangalia mipira ya Uingereza kila siku. Kwa hiyo hakuna kinachosababisha mimi nikaenda mjini nikafuate nini. Wakati akina Rooney, kina Gerard tunaona tu wako hapo. Katika sekta ya ukusanyaji wa mapato, BRN imeweza kubuni vyanzo vipya vya mapato vilivyosaidia kupunguza nakisi ya bajeti ya taifa. Na moja ya mkakati ulioanza kutekelezwa ni kwa taasisi 10 za umma kuchangia 10% ya faida wanayopata kwa serikali
na kuimarisha utoaji huduma kwa wananchi. Taasisi zetu za umma, makampuni ya umma, yalianzishwa kwa lengo la kuleta ufanisi katika kutoa huduma, lakini yameonekana mengi yamefanya vizuri na hayahitaji tena hata ule mchango wa serikali. Kwa maana hiyo, kwa vile wanapata faida, kwa mfano sehemu zetu, taasisi zetu kama Eura, taasisi zetu kama Sumatra, taasisi za Tanapa, zote hizo mamlaka hizo zote sasa hivi zinafanya vizuri. Kwanza zinafanya vizuri katika utendaji wake. Kwa hivyo tumeona kwamba hapana, sasa hivi ina maana ile faida ambayo mmetengeneza mrejeshe serikalini. Kwa hivyo kila taasisi lazima ichangie 10% ya pato lake ghafi. Kwa upande wa sekta ya uchukuzi, BRN imeazimia kupanua utendaji na ufanisi katika bandari ya Dar es Salaam na kuhuisha usafiri wa abiria na mizigo katika reli ya kati. Ndani ya mwaka mmoja, bandari ya Dar es Salaam imeweza kufanya kazi saa 24 kwa siku, jambo ambalo limeiwezesha bandari hiyo kuvuka lengo lililowekwa la kushughulikia tani za mizigo, ambapo imepelekea wananchi kunufaika na mabadiliko hayo. Kwa sasa hivi utekelezaji umeongezeka kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tulikuwa tunahudumia makasha 135 mpaka 140 kwa shift, lakini kwa sasa hivi kwa shift tuna discharge makasha 200 kwa shift. Zamani nafikiri jimu ulikuwa mashahidi unapopita pale nje, foreni ya magari mengi, wizi mkubwa, poraji unanyang'anywa. Yaani wewe unaweza ukakua umetoa mkono sahihi kanyofolewa. Zamani ilikuwa tunakuja, tunaingia ndani, unakuta unalala, unatoka kesho asubuhi, na ingo sasa hivi ukifika unapakia kwa muda mchache unatoka. Msongamano wa magari mengi umeondoka kwa kiasi kikubwa. Yaani unaweza ukasema labda 80%. Kwa mfumo wa BRN, kimsingi bandari imepiga hatua kubwa. Kuna baadhi ya wateja wanaweza wakaanza kufanya kazi zao za kuandaa mzigo kuutoa wakiwa maofisini kwao, tofauti na zamani ilikuwa lazima mteja aje bandarini. BRN wala ujio wenu una maana kuanzia bandari hii na zingine zote ndazo tuzunguka sisi wa Tanzania kwa ujumla, sababu bidii yenu ni kwa muda mfupi imeonekana. Sisi tunaotokea kule Kigoma Kasulu napanda kwa 1,065 kwa basi kuja Dar es Salaam. Wakati mwingine amepanda gari moshi kwa shilingi 1,027 na miangapi hizo. Kama nakuja kuchukua biashara huku, bado kuna 20,000 au 30,000 ambazo ningeweza kuongezea kwenye mtaji wangu. Kumbe usafiri wa gari moshi bado unahitajika sana kwa watu wanaotoka bara. Kwa kweli hali ya usafiri kwa hapo awali ilikuwa sio nzuri. Mizigo imekuwa ikichelewa, ikienda nje ya wakati, kwa maana kwamba behewa kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma ingeweza kuchukua hata miezi miwili njiani. Na hii hali ilikuwa si nzuri kwa wateja, kwa sababu wateja wetu wanataka mzigo wao usafiri kwa muda mfupi, lakini huo muda mrefu wa usafirishaji mzigo ulikuwa ni kero kabisa kwa wateja wetu. Na tulikuwa mara nyingi tunatishiwa amani, tunataka kupigwa na wasafiri. Lakini toka tulipopata hizi injini mpya baada ya kutengenezwa kwa quality manufacturing, sasa hivi gari zinakwenda vizuri kabisa, tunajisikia amani kabisa. BRN kwangu ni mkombozi, kwa sababu ni baada ya BRN kujitokeza au kuasisiwa na serikali ndipo ambapo tumeona mambo kama ya vichwa vipya. Tukaona kwamba na watu wataalamu kama hao wanaokuja kurekebisha miundombinu, kuna mpango wa kurekebisha truck yetu kutoka katika hali ya sasa iliyopo kuwa kuepo katika standard gauge. Hii yote ni kwa sababu ya BRN. Ndugu zangu, mwenye mtano hapo, 500 lisa baridi na milija nayo 500. Mimi hapa yani naendesha maisha yangu safi na naishi mjini na lipa kodi. Alhamdulillah, heri nimepata kama hivi na hela mfukoni. Nashukuru ndugu zangu wameniungisha na niweka mjini. Yani uwepo wa treni mimi nauzungumzia ni vizuri sana, kwa sababu riziki zangu zote napata hapa na mambo yangu na mahitaji yangu yote yanatokea hapa hapa Lerwe. Na sasa hivi nafurahia sana, kwa sababu gani? Injini mpya na ratiba narudi kama zamani, kwa hiyo mambo ndo kama kawaida yani. Lakini kuna kitu ambacho nimekifurahisha kama nimefurahishwa nacho kama mtumishi. Kwa hatua ambayo management wakishirikiana na serikali wamenunua behewa mpya, zinaweza zikaondoa malalamiko yote ambayo tunayaona. Sasa na Watanzania nao wakubali kwamba zile behewa zinahitaji kutunzwa. Watakiwa wakubali kwamba wao ndio wenye dhamana ya kutunza zile behewa. Wazitunze basi. Kwanza mimi tu binafsi nasubiri kwa mbona nitakuwa na kesha. Hata akiniambia kwa kila siku tukesha, mimi nitakuwa na kesha. Nitakuwa napika kahawa.
ili nisisinzie, nizivune zaidi. Yani nguvu zako ndio mtaji wako na faida yako.